Aha, inabana. Aha, nasema inabana. Harmonize akiwa naye Eddy Kenzo kutokea wapi? Uganda. Uganda. Hii ilikuwa ni remix ya Uganda Uganda Tanzania ambapo ilishtua Kenya sana. Yeah. Inabana na another track pull up Eddy Kenzo. Yeah. Harmonize. Ah, Eddy Kenzo namfagilia sana huyu jamaa. Inaonekana Harmonize ako na mahusiano mema sana na wasanii kutoka nje nje. Yeah, acha tu hata Uganda. Nje nje tu yeye. Kutoka nje nje kwa sababu kupitia story yake. Yeah. Ambapo alikuwa ametoka kule Amerika kidogo, amefika Tanzania, Milan pale hivyo. Yeah. Kupitia story yake, story ya confession ambayo alipeana pale, alizungumzia yeye kuwa na mahusiano mema na Burna Boy, kumshinde Diamond Platinum. Yeah. Yeye kufanya kolabo na naitwa nani Show Majozi, lakini vita vya kisiasa vya kimziki vikafanya ngoma ikakosa kutokea. Na yeye pia ameonekana kuwa na mahusiano mema sana na msanii anaitwa Scales kutokea Nigeria. Yeah. Ambapo hata video yake ambapo video alienda kutolea kule Amerika. Yule jamaa yuko kwenye video. Yuko ndani ya video. Tujamuona Scales katika video nyingine tena akiwa pale kama Vixen, lakini ametokea kwenye video yake Harmonize kama Vixen pale. Yep. Na pia tumemwona akimkaribisha Harmonize mara mob sana kule Nigeria. Yeah. Na confession yake Burna Boy akisema kuwa Platinumz na yeye hawana mahusiano mema. He's a good artist but lakini kiurafiki hawapo. Yeah. Ina maana Harmonize anajua kukata East Africa, anajua kukata Afrika. Lakini sielewi kwa nini. Unapata Diamond tunajua yeye ametamba sana kwa muziki. Yes. Na amefanya collab na wasanii wengi tena sana. Yes. Lakini Harmonize hajapiga collab sana. Lakini kujaribu kuangalia mahusiano yake na wasanii kutoka kuna watu specific. Hey. Nafikiria nimekuja nikagundua wasanii wakifanya collabs huwa na create hiyo relationship. Ati mimi nikija Kenya kwa sababu nilifanya collab na wewe ni rafiki yangu, utani host, unajua? Yeah. So kuna hiyo relationship. That's why unaona wasanii wakifanya collabs na wale tu, wale wasanii wale tu wenye tumewazoea. Harmonize na sijui nani, Diamond na mtu fulani kutoka Nigeria. Yeah. Kibao cha kwanza, kibao cha pili. Ni wale wale tu bro. Ni wale wale. Hawabadilishi yani. Ni watu ambao tumewazoea. Dakika ni 17 baada ya saa 8 saa za Afrika Mashariki, yani 17 minutes past 2 p.m. East African time. Tuko na msanii ndani ya mjengo katika segment yetu ya Super Tuesday. Yeah. Ambapo najua unaifahamu sana kama wewe ni fan mkubwa sana wa African mashup. Na kama umekuwa ukipata this vibe kuanzia 2 weeks ago, sindio? Yeah, kweli. 2 weeks ago. Unakuwa unajua Super Tuesday tuko na msanii ambaye anafanya kazi safi, msanii ambaye ni msanii chipuka. Msanii ambaye amechipuka na anafanya kazi nzuri. Yes, segment yetu ya kila Super Tuesday tunawaleta wasanii ambao ni wapya kwenye game. Lazima tuwe na msanii kwa mjengo. Yes, wasanii ambao wanafanya kazi safi lakini wajatoka bado. Bado. Na ni wasanii ambao wanajituma. Wako na ile tamaa ya kutoka. Wako na tamaa ya kutoka. Yes. Because unapata platform ambayo itawasaidia kutoka ni kama hii sasa tumeshaianzisha kitambo. Yes. Msanii yote ambaye yuko pale nje alafu anapiga kazi nzuri, yes, ajue kwa platform iko hapa. Kwa hivyo ajipange tu yani. Tunasema kuwa hapo unaingia na jembe, yes, uwe na kitu. Usije hivi hivi. Usije tu hivi hivi. Leo hii tunazungumzia Delanzo Kenya, ambapo unaweza muita Delanzo KE, ama Delanzo. Delanzo. Yaani hao wasanii ambao tumewahost hapa hivi, hao chipukizi. Yes. Majina zao bana zinakuwa but ya Delanzo iko fit. Delanzo si ngumu kutamka sana. Haina ni kama tunaenda haina kasheshe move. Haina kasheshe move. Hebu bro, hebu jitambue kwanza hewani watu wakufahamu. Delanzo ni nani? Anatokea wapi? Anafanya ngoma gani? Unajua mambo kama hayo ndio watu wakufahamu vyema kiundani. Mimi mwenyewe naitwa Delanzo, nyumbani kwetu ni kule Bungoma. Mimi mwenyewe nafanya muziki wa flow, wa flamba ya niliita talented music flow, lakini ule muziki siuimbi kwamba ati naegemea upande fulani, naimba kama ni idea kikoja itakuwa ni hivyo. Alright, kwa hivyo umesema unafanya talented flow music.
Talented Music Flow. Talented Music Flow. Yeah. Hiyo sijaipata bro. Hata mimi hiyo sijaipata sana. Ama ni zina tu umeipa tu. Kizazi, kizazi hicho bwana, kizazi. So, Talented Music Flow. Yeah. Iko na vibe gani? Kabla hata tupe watu test nini nini. Unajua umepiga teaser hapo watu wanashangaa hii Talented. Kuna Debe ambapo pia ni style watu wajifahamu sana. Yeah. Gege tunaota mifahamu. Kwa hivyo hii Talented Music Flow ina fall under this category ama ni nini I see? Talented Music Flow ni ile flow yenye unakam nayo as in kwa uandishi wako ukiandika muziki, especially time ni kwa na event hivi. Nilikuwa na nafikiria kukaa na flow yenye wasa wajaiga sana ikakuwa mpya sana na ile flow as in inaenda na melody ina rise ikishuka nashika alafu pia maneno zenye unaimba kwenye hiyo flow zinasikika zinasikika kabisa kwa hivyo ni flow ya melody in short si music genre hivi ama nini ni flow ya melody ni flow tu ya melody kabisa kwa hivyo katika flow ya melody hii tuseme kuna bongo kuna love songs kuna nini unapika nini ya sua katika flow yani unapanga vocals zako vizuri sana unapika nini ya sua bro kwenye hii flow yes mi enyewe mi wanacheza ngoma za mapenzi na pia naweza andika gospel songs naweza andika songs za kufunza inadepend vile idea imekuja kwa hivyo unapika kitu chochote napiga kitu chochote ambacho kitakuja umeidondosha kwa kitabu na unapiga na napiga hivyo unajua nimeona nini bro nimeona jamaa anakaa mtu wa mapenzi that's why nikatia umempiga mtu duko nimeona jamaa anakaa mtu mapenzi love song hivi that's why nikamua acha niulizie jamaa anapiga na maswaga swaga aswa mkombe anaitwa Delanzo Kenya anafanya talented music flow ambapo ni kitu kipya kwenye game tumeipata sasa hivi mimi aswa naipata sasa hivi mara ya kwanza kwa mara ya kwanza ati kuna kitu kinaitwa talented music flow na kitu chenyewe ni kitu ambacho yeye anasema ni vocals tu zinacheza pale. Anapiga tu melodies. Melodies tu pale. Na unajua tukizungumzia melody tunamaanisha nini? Tunamaanisha ma love song ndo zinaendana na melody sana. Is tukisema tifan nini nini hapana. Love song ndo zinaendana na melody sana au sana sana. Kwa hivyo Delanzo ni msanii amesema anatoka Bungoma. Lakini nataka nifahamu sana ni mwanafunzi hapa chuo kikuu cha Chuka ama ni mkazi tu hapa chuo kikuu cha Chuka ama Tharaka Nithi. Yes. Mimi ni mwanafunzi hapa Chuka University. Kidato cha ngapi? Mimi kidato. Mimi kwa which year? Mimi first year. Yeah, first year bado. Huyu jamaa amezoea kusema kidato sana. Yaani kidato ni joke bana. Tulitoka huko kitambo. Basi unafanya course gani? Mimi mwenyewe nafanya horticulture. Hot culture. Safari yako ya kimuziki ulianza lini I say? Kwa sababu you're fresh from the high school man. Fresh from high school. Safari yangu ya muziki nilianza nikiwa darasa la 8. Ilikuwa 2015. Ulitoa taa kama ni ile tu ya kusumbua bogi ama ni bogi? Ni ile tu ya kujiandikia unanyamazia kwa sababu unaogopa. All right. Yeah. Kwa hivyo hapo uko umeanza muziki. Mimi si tu wa muziki. Muziki lazima uko umeingia studioni bro. Ukafanya kitu. Uingie ufanye kazi. Yes. Uliingia studio mara ya kwanza lini? Mara ya kwanza kuingia studio kwa 2018. Yeah. Studio. Bungoma kule. Yeah, Bungoma kule. Kuna record labels kule Bungoma? Yeah, kunazo nyingi. Uko under any? Siko chini ya studio yote. Au uko chini ya label yote, sio? Yeah, siko chini. Label inaitwaje hiyo ulipiga nayo kazi? Kwanza kabisa. Kutoka Bungoma kwani? Mimi si ni jirani hapo. Tuanzoe na Bungoma si mbali sana. Oh, okay. Kwanza kabisa nilianza na label inaitwa Golden String kwenye nilifanyia ngoma ya kwanza. Okay. Alafu ngoma ya mwisho kabisa nimefanyia Legacy Studios. Alright. Ya labda ngoma ya kwanza ulitolea pesa ngapi? Tuangalie ile ngoma ya kwanza wakati nienda studio. Hiyo time sikuwa confident sana. Na sikuwa na hela wakati huo, nilikuwa bado kwa chuo. Professor akaniambia tu,
weka tafuta tu 3K ukuja studio. Yeah, ukuja studio. Yeah. Upige mambo ya kwako. Yeah, upige mambo ya kwangu. Naona hapa hivi imeandikwa Brian Nenzo Delanzo. Yeah. Jina lako kamili ni hilo ama ni Delanzo peke yake? Jina langu kamili ni Delanzo. Delanzo. Like, yeah, Delanzo jina. Yeah, hilo ndio usani. Delanzo KA. So we Brian Nenzo ya kiutani tu. Yaani ilikuwa nimeweka utani kwa sababu mimi mwenyewe jina majina yangu kamili naanza na Brian. Okay. Yeah, okay. Brian jina langu kamili. All right. Yeah. Kwa hivyo uliongeza tu Nenzo hapo kutishatishia watu majina marefu. Brian Nenzo Delanzo, kwani ni tongue twister nini? Ushawafanya collab bro? Enyewe ngoma zangu zote ya ndizo tumefanya na wasee. Yeah. Experience yako ya usanii iko aje so far tangu uanze? What can you say? Yeah, personally so far nime learn kuhusu music na hakuna kichineza ni like kuhusiana na music. Umeiva sana, producer akikupanga au uwezi pangika? Asiwezi pangika. Unaenda kama umejipanga? Naenda kama nimejipanga. Yeah, namwambia yenyewe nataka unifanyie ngoma ina hii beat flow hivi, sio kukaa tu hapo hivyo. Kwa hivyo hujawahi fanya collab? Amesema amepiga ngoma zake nyingi amekuwa solo collab, si ndio? Yeah, zile ngoma zote nimefanya na marafiki. Mimi unajua nimesikia nini bro? Ati ngoma zangu mo ni zangu solo. Amesema amepiga collab hizo songs zote. Wasanii chipukizi ama wasanii tajika? Yo, wasanii chipukizi wenye tulikuwa tunasoma na wao kule chuo. Okay. Yeah. Kutokea kule Bungoma? Ya, kule Bungoma. Hapa hivi bado kuna msanii haja kuambia Delanzo nimesikiza vibe ya kwako. Nasikia tufanye kazi. Ya, kuja tupande mlima kidogo. Ya, wapo. Especially tangu nilipojitokeza kwenye Chuka University Freshers Got Talent. Nika perform hapo hivyo. Nilipata wasanii wenye walitokea na aje hata kuna mmoja mwenye nafaa tufanye naye muziki. Aitwa nani? Aitwa Critical King. Critical King. Critical King. Nafikiria nimemfahamu huyo. Unamjua? Nimemfahamu Critical King. Yeah, kuna kazi. Nimeona kazi yake somewhere. Yeah. Kuna kazi yake. Na ni yeye peke yake ama unajua ningependa utaje hao wasanii? Yeah. Kwa sababu niko na reason na story nataka utaje hao wasanii. Yeah. Yeah, kuna msanii anaitwa Tomiti. Tumekutana naye huku. Yeah, isipokuwa yeye hatujapanga bado kufanya naye muziki. Kupiga muziki. Yeah. Kwa hivyo hapa hivi kuna wasanii wengi sana. Kuna wengi. Yeah, na wasanii ambao wanachipuka. Lakini nimekuja kugundua wengi wanaogopa kutokea. Ya kweli. Wengi wanaogopa kutokea kuonyesha kuwa by the way I need an interview. By the way kuna event pale Pavilion I'm going to perform. Ni kama ni ujiamini yani. Kiundani bro. Yeah. Hao jamaa wako na ngoma wamezirekodi. Yes. Wakwanza ni kaa wewe. Sijaona ukitokea sana. Misti nimekuwa hapa. Wewe umekuwa hapa. Umeingia hapa hivi majuzi bro. Wewe bado mchanga hapa hivi ndani. Yeah. Lakini nimekuona miaka na mikaka hapa. Hivi uko na miaka 3 Tharaka Nithi lakini sijakuona Pavilion bana. Hai, nimekuwa pale nikipiga show. Kuna siku ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa Talent Night, yeah? Yes. Yeah, nilikuwa pale. Ukafanya bonge la show hapo mimi nikaondoka. 27 minutes baada sana ni saa za Afrika Mashariki tunapiga gumzo na msanii ambaye anaitwa Delanzo. Msanii ambaye anakuambia anafanya mambo tu ya vocals nini melody mambo tamu mambo tamu au sio. Sasa hivi nataka ni kuangushia mapenzi ya mapema. Anamaanisha mapenzi ya watoto wadogo. Yeah. Unampenda mtu huko na miaka 15 bado mdogo umeingiza kwa jela ya mapenzi. Haujui mambo mapenzi yanaleta. Haujui gharama ya mapenzi. Kibao kimepigwa naye Delanzo. Delanzo. Yes. Kenya, sikiza kitu, usikate kamba. Nina zamani kambi wanivumilie maisha ni kungangana lejua likizama wingu la shi
shida la tanda makishisha kuwa shule na somo kwa kungangana na mbio wa misiti na mbio wa sisiki wakaniona michizi wakati natia bidi hawani amini wale ni marafiki wana nisifu mechoni kume hawani taki mnye penzi ni katamar kata nini mebobea roi yangu ikahama na mbio I don't care mbuma ni nasafu matokyo na jionea ila nambo barabana nisijami kukotea mapenzi ya mapema nisimu maisha maisha ya ufukara ya takusha lini kama huji ya mijina ni atakutamini usije kafa moyo jipe matumai mapenzi ya mapema nisimu maisha maisha ya ufukara ya takusha lini kama huji ya mijina ni atakutamini usije kafa moyo jipe matumaini nashindwa kubaini bado na tafakari ya takusha lini kwa sisi wote binadamu tunakwanga tuwa huna.